Wow. Eh, tumepiga story najua. Eh, lakini leo umeongea but hata nakurumia hadi. Ambia Ringtone aache kuunga Paul McKenzie mkono. Akuje tuoane, sisi ndio hatujaoana. Sisi ndio celeb tumebaki hatujaoana. Kama Nengoro ameolewa na DJ Bones. Akoze ameolewa na tajiri wa matajiri pale mzungu. Na kuna watoto watano. Zari ameolewa na watoto watano na kijana wa Uganda ama ni wa wapi? Tunaona watu wameoana bana. Sasa hii ni mimi niko uwanjani. Ringtone hajaoa, si ndio celebrity hatuna mtu. Hebu imagine mvua yote tunaonyeshewa kwa hizi nyumba na hakuna kitu kinaendelea. Ringtone watoto tunahitaji wengine bana. Kwanza nataka tutoto turefu kama Ringtone. Na macho kikubwa kubwa macho sexy kama yake.